vachokonde dikunde veborero lumbo bona ji vachokonde dikunde kama na yochiru sanguru sema dikiai veva chopa apa kuna nafasi pa ili na Yesu. Na kweli. Kweli mnavanoje ndo achokwai. Cho. Kai kali baka. Wa karibu shiro nchaputu. Na meta urude sasa mtavara na ndii. Tabu unu munka isa kwa mkirangolo. Hai mawa unu munka isa. Lakini atajua vile atamkoroga mondo. Na isi yeye yule mzima takiwa na wake wekundu. Dikunde wachoko. Wachoko ndivyo boy. Chimuka. Awo mwani wachilu mangine hiko. Na utane chinu mwanu atoko na ujuzi wakukuwa bonya una. Ele shinde kwan kwan noga ujuzi sida ve noga. Baga, baga chokonde patanana. Wafu bamba zubu kecha kondi. Ha? Nanpata? Sasa last maizo mazaba utufunjane nazo. Pana suwe sana. Acha tande kwa inji.